Sana TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ثم الصلاة بعد والسلام على سيدنا محمد صاحب البركات وعلى آله وصحبه وللفضل والخيرات أما بعد مشميوا مفتي الشيخ مكوة تنزانيا مزيويتو الشيخ أبو بكر بن زبير بن علي حفظه الله مجيني رسمي وحفله baba yetu makamu wa rais mstaafu wa jamhuri ya muungano wa Tanzania Alhaji Muhammad Ghalib Bilal, Sheikh wetu Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogore, mjumbe wa baraza la ulama, mustashari baba yetu Muhammad Khalid, mwenyekiti wa almashauri kuu Sheikh Hamisi Mataka, katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa vijana taifa, mwenyekiti wa vijana taifa Alhaj Pembe, mzee wetu Azim Deuji, jumbe wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, Sharif wa Said Abdul Qadir Al-Ahdali, raisi wa taasisi ya Al-Hikma, viongozi wote mliopo hapa. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwakaribisha Dar es Salaam. Karibuni sana, na hasa wale ambao wametoka mikoani. Lakini Mheshimiwa Mufti, katika hii siku ambayo ni siku maalum kwako, umeitikiwa na watu wengi sana. Mashekhe wa Dar es Salaam wako hapa wakiongozwa na Sheikh Mahmud bin Hussein Ash-Shadhili, lakini pia wazee wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ya walivyokukubali. Pia mwenyekiti wao yuko hapa, kaka yetu Ramadhan Matimbwa. Mashekhe wa wilaya zote wako hapa, naibu katibu kuu wa Chadema kaka yangu Mwalimu yuko pale, na wengi ambao wamekuitika. Mwakilishi wa CDF yuko hapa, mama yetu Katekamba, mwakilishi mwenyekiti wa chama mkoa wa Dar es Salaam, na viongozi mbalimbali ambao si rahisi kuwataja wote. Mheshimiwa Mufti, hii ni siku yako, ni Mufti Day ambayo imeandaliwa na jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA makao makuu. Lengo kubwa ni kukupongeza na kukutia moyo na kukufariji kwa kazi ambayo umeifanya kwa muda wa miaka sita kuwafanyia Waislamu wa Tanzania, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu katika uongozi wako hukushughulika tu na maisha ya Waislamu wa Tanzania, lakini ulishughulika na jamii nzima ya Watanzania, na ndio maana wako hapa hata pia wasiokuwa Waislamu katika siku kama ya leo. Mheshimiwa Mufti, siku kama ya leo tunaikumbuka sana. Tarehe 10 mwezi wa 9 2015 ndio siku ambayo ulichaguliwa kuwa mufti wa Tanzania na tume ya dini. Tulikuwa Dodoma pale, na ninakumbuka wakati ule katika ile timu ya usimamizi wa uchaguzi, mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wa timu ile, mwenyekiti akiwa yule mzee wetu wa Kilimanjaro Alhaji Ramadhan. Mimi nilikuwa ndiye makamu mwenyekiti, wazee waliniamini kwamba niwe makamu katika ule uchaguzi. Pengine ni kwa sababu walimuona mzee huyu anahitaji kijana, mimi nilikaa pale. Na hata baadhi ya watu ambao walijaribu hivi
tuliweza kuwazima zima kiujana ujana, walitulia na mambo yakaenda mbele. Na nakumbuka wakati tunarudi ulipomjulisha Said Hussein al-Badawi, tulirudi kwa furaha na aliandaa samai hapa katika Masjid al-Faruq. Kulikuwa na samai usiku ule. Na Mheshimiwa Mufti, walilahi alhamdu, nakumbuka wakati anagombea nafasi ile, walisimama wawili, alikuwa yeye na Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogori. Mimi kama mimi, kwa sababu wote ni mashehe wangu katika kurahisisha jambo liende sawa sawa, nilimwendea shekhe wangu Sheikh Ali bin Muhyiddin, yuko hapa, nikamwomba, shekhe, unaonaje ikiwa hivi, ili tukifika pale ukumbini mambo yao ya rahisi? Akasema, mimi namkiri kabisa Sheikh Abubakar bin Zubairi ala rasi wal aini, ana uwezo, namkubali, nakubaliana na rai yako, nipeleke kwa Sheikh Abubakar bin Zubairi. Nikampeleka, wakaongea na mambo yakaenda kwa urahisi zaidi. Na hivi ndivyo mashekhe wanavyokubaliana na kila mmoja kumkiri mwenzake. Kwa jambo likaenda kidini zaidi, kwa utaratibu mzuri zaidi, na hatimaye tukampata mufti wa Tanzania tarehe 10 mwezi wa 9 2015. Lakini ninachopenda kuwaambia Waislamu ni kwamba nchi yetu imebahatika sana ya Tanzania, kwamba tuna mufti ambaye anatokana na Waislamu wenyewe, tofauti na bra bra ambazo watu wanapiga. Mufti tuliye naye ni mufti ametokana na mashehe wenyewe, wanazuoni wenyewe ndio ambao wamemchagua kwa kuridhishwa na uwezo wake na uchamungu wake na kila kitu chake. Amechaguliwa kwa njia za kidemokrasia, tofauti na nchi nyingine ambapo mamufti wanawekwa na serikali na moja kwa moja wanakuwa chini ya mamlaka za serikali. Lakini kwetu ni tofauti kabisa. Hata Zanzibar hapa karibu, wenzetu mufti wao yuko chini ya serikali moja kwa moja. Saudia, Masri na nchi nyingine, Dola Arabia. Lakini sisi tumebahatika kwamba mufti tulienaye tumemchagua sisi Waislamu wenyewe. Hatuna sababu ya kutoridhia, hatuna sababu ya kuonyesha kwamba hatuhusu. Ni mufti wetu wenyewe tuliyomchagua sisi wenyewe. Hatuna mufti wa serikali, ni mufti ambaye amewekwa na Waislamu wenyewe. Na walilahi alhamdu, mufti wetu jazahullahu kulla khairin ameweza kulithibitisha hilo, kwamba ana uwezo mkubwa, ameweza kuwaongoza Waislamu kwa namna ambayo Waislamu wenyewe wanataka. Leo ametuleta katika wahda, katika umoja. Waislamu wa Tanzania tumekuwa wamoja, hatuna tofauti. Taasisi zote, madhahibu yote yameweza kumkubali Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, wamemkubali na wote wako chini ya bendera yake. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni jambo la kumshukuru sana kwamba tumepata bahati kubwa sana. Haya mambo haya yalikuwa hayapo min qabl, tulikuwa hatuko hivi. Leo tuna jumuiya za vijana, angalia, zinafanya kazi kwa namna nzuri. Tuna jumuiya za vijana. Bakwata ya zamani haikuwa hivi, ilikuwa ikikimbiwa. Lakini Bakwata ya leo imekuwa ni kimbilio, watu wanaikimbilia Bakwata, kwamba si Bakwata ile, ni Bakwata mpya ya Sheikh Abubakar bin Zubairi bin Ali sallamuhullah, ambayo imeleta mabadiliko makubwa. Ile slogan yake ya jitambue, badilika, acha mazoea. Hata sisi viongozi wa Kibakwata
mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, watendaji tulionao nchi nzima, kabla hata ule ukaribu tulikuwa hatunao, hata kujuana. Sasa hivi tunaishi kwa mapenzi. Mashehe wanawasiliana, mashehe wana groups za WhatsApp, wana kila namna za mawasiliano. Mwanzo tulikuwa tukiishi tu wala hatujuani. Mufti ametuleta pamoja, ametuunganisha. Tumekuwa ni viongozi ambao tunajitambua, tumekubali kubadilika na tumeacha mazoea. Lakini kubwa zaidi, Mufti amesema fitina kwangu mwiko. Majungu yale. Maana mzee anatuelezaga mara nyingi kwamba BAKWATA hii, fitina na majungu ni kama chai, kama chai ya rangi. Huwa anasemaga hivyo. Yaani ni vitu ambavyo ukiwa kiongozi humu, hiyo fanya chakula yako ya asubuhi na jioni. Yeye analetewa mambo mengi sana za watu mbalimbali, na anatujua vizuri sote viongozi wa baraza. Kila mmoja na jambo lake, kila mmoja na mapungufu yake. Lakini mzee huyu amekuwa ni mvumilivu sana, amewavumilia hata wale viongozi ambao walikuwa na mapungufu waliokuwa nayo. Alisema hapana, alizungumza nao, aliwarekebisha, hakumfukuza mtu tokea aingie katika madaraka yake, bali aliwasaidia viongozi wake, hata wale ambao wana kiwango cha elimu ya chini, hiyo ni ya kisekula au ya kidini, bado alionyesha kuwasaidia. Leo ametuletea BAKWATA Online Academy kwa ajili ya viongozi wa BAKWATA, ili kuwaongezea elimu na maarifa, kurasimisha elimu zao. Angekuwa kiongozi mwingine, angesema tu nyinyi hamna sifa, hebu nitafutieni wasomi huko wenye shahadat, masters, ma degrees na kadhalika. Lakini alisema hapana, hawa nilionao nitawabadilisha. Na kweli wameweza kubadilishwa, wameweza kujitambua na wameendelea kuwa ni viongozi bora. Kwa hii ni fakari yetu. Ni fakari yetu kubwa sana sisi kama Waislamu wa Tanzania, na hasa viongozi wa baraza. Kwa hiyo vijana hawa kuandaa Mufti Day ni siku maalum kwa ajili yake. Ni ahlan wa sahlan. Ni jambo ambalo ni la mahala pake, kwa maana haki ya kufanyiwa hivi na zaidi ya hivi. Ni haki yake na zaidi ya hivi. Kwa hiyo vijana hawa mimi pia niwapongeze sana, kwa sababu wanaishi mkoani kwangu Dar es Salaam, na ndiyo makao makuu ya baraza. Tunawalea hapa Dar es Salaam Juvikiba, wanafanya kazi nzuri, lazima tuwapongeze. Leo wamefanya jambo kubwa hili, wamewaita wazee wao wako hapa na sisi tumewaunga mkono. Nawashukuruni sana kwa kuhudhuria. Mufti anatupenda sote, tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumuunga mkono. Ana mawazo chanya juu ya Waislamu wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Tuendelee kumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili afya yake iweze kuimarika zaidi. Afya yake ikiimarika zaidi na umri wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambarikie, ili aweze kutuletea faida zaidi Waislamu wa Tanzania. Hii ndio dua yangu na dua zetu sote, iwe ni hivyo. Tuendelee kumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mufti wa viwango, ni mufti ambaye kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituchagulia mtu stahiki ambaye Waislamu wa Tanzania tulikuwa tunamhitajia. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kumuunga mkono. Ila tumpunguzie tu kumpelekea maneno, tutamuumiza kichwa mzee wa watu. Zile fitna zile majungu, tumpunguzie kidogo mzee apate usingizi. Maana hakuna aliyekamilika, alkamalu lillah.
leo nampelekea la Pembe, kesho la Kwangaya, kesho kutwa la Ladi, kesho la Kabeke, utamuumiza mzee eh? Tumwacheni mzee aishi, aishi kwa salama, afanye kazi, tumsaidie eh, tunachotakiwa tumsaidie, na yeye anatupenda sote. Kwa hiyo leo ni siku yake, na sisi acha tuseme kwamba ni siku yake. Mheshimiwa Mufti, mimi ni kuombe, baada ya kusema haya, nilisema juzi, niliongea sana katika ile dua kabla ya kilele, na leo nikasema tutabaruku kidogo kwa kuyasema haya, kwa sababu ni siku yako. Tunakumbuka siku ambayo ulichaguliwa rasmi kuwa mufti wa Tanzania, na Waislamu wamekukubali na wamekupokea. Kwa hiyo mimi nikuombe sasa, baada ya kusema haya, kama nilivyoelekezwa, nikuombe uchukue nafasi hii useme lolote ambalo umetuandalia katika hii siku ya leo, ambayo ni siku inatambulika kama Mufti Day. Samahatu Mufti, falyatafadhal mashkuran wa ma'juran.